ya bigi. Bigi hapa. Mwanangu huku umeondoka naye wapi bwana? Ah, huku nimepewa zawadi bwana. Umepewa zawadi? Na nani? Na ndugu zangu wa Dodoma. Ndugu zangu wa Dodoma. Okay, kiufupi mchezo wa leo, pasi ambazo umeziona kuelekea Oktoba 18 ndio mchezo wa mwisho, alafu mnaenda kukutana na upande wa pili. Unahisi nini kinaenda kutokea? Yaani ukweli kwamba hichi kikosi kilichocheza leo, hichi kikosi kama ingekuwa mimi mapendekezo yangu, ningekuwa mimi ndo mwalimu, hichi kikosi ndo ningependa kianze. Ningependa? Ningependa kikosi hiki kianze kwa sababu ya nini? Huu muziki nilioona leo sio poa. Alafu yaani ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza. Yaani ukiona Yanga anaongoza ligi ndani ya masaa 24 ujue Simba hajacheza. Lakini Simba kama anashika nafasi hapo. Yaani yule anatushikia nafasi tu. Si muda wote yani tunakaa juu. Okay, kuelekea Oktoba 18 jana wametamba sana. Wamesema pembeni wana Kisinda, wana Mukoko, wana Mwamnyeto. Ile si mtaweza kutoboa? Ile Mgumba kazaa. Nani? Mgumba kazaa alafu nashangaa mwisho wa siku wamefukuza baba mwenye nyumba. Umeona? Bora angesubiri tu, yani wasubiri kwamba waje wamfukuze wapate sababu wapigwe na kwa sababu swala la kupigwa liko wazi. Swala la kupigwa liko wazi kabisa. Ila sema muda yani ndio au magoli, muda wa magoli ndio sisi tunaangalia katika imani tunaona kama tuwapunguzie idadi au tuwazidishie idadi, lakini wangesubiri tu wapate sababu ya kumfukuza kocha wakikutana na sisi watani zao. Okay, bigi kitu kimoja. Leo nimeona umekana shabiki wa Yanga. Na ukija kuangalia mchezo Mtibwa Sugar wanaweza kukuletea vurugu. Kuelekea mchezo unaokuja au nini ambacho unawaambia mashabiki wa Yanga kutokana na kitendo ambacho umekifanya leo katika uwanja wa Jamhuri? Kwanza unajua nini? Unajua mpira sio adui. Mpira ni sehemu ya kutuunganisha sisi wa Tanzania. Sawa? Kwa hiyo mimi binafsi kwa upande wangu kwanza nasikitika sana kwa jinsi walivyonifanyia watu wa Yanga kwa sababu walitoka kwenye mpira na waliingia kwenye mitihani kidogo katika imani, lakini mimi nasikitika kwa adhabu aliyopewa dada yangu JESCA. Namuonea huruma sana, lakini Mwenyezi Mungu atamweta wepesi, atarudi kwenye fomu yake. Wewe neno gani ambalo unamshauri JESCA kwa sasa hivi akiwa anatumikia kifungo? Mimi ninachomshauri yani awe mpole kwa sababu yeye ni mambo ya kawaida, ni mambo yanatokea. Mbona hata mimi mwenyewe naweza likanitokea, lakini hamna kitu nilichosikitika sana kama alichonifanyia ndugu zangu kwa sababu yani singekuwa wale askari singekuwa mtihani. Mwisho wa siku kuna askari mmoja yuko pale Morogoro anavaga mawani meusi. Yani mwisho wa siku akubali kupasuka kwa ajili yangu. Umeona? Na sio JESCA peke yake. Kuna washabiki wengine wanaweza wakaigarimu nani klabu ya Yanga. Umeona? Unajua unapokaa kwenye nani unapokuwa yani mtu ambaye yani mtu kama mimi bigi. Sawa bwana. Mimi ninapokaa mimi ni nembo ya Simba. Na anapokaa washabiki wa Yanga ambao wakubwa ni nembo ya Yanga. Unapokaa kwenye media uangalie maneno ya kuzungumza. Kama una cha kuongea sema tu leo sijisikii kuzungumza. Lakini uweze kuwasawishi wenzako, sawa bwana. Kwa sababu mimi nimepasuka na watu ambao nawafahamu. Yaani watu ambao walioneta fujo nawafahamu. Na watu ambao walompasua yule askari, yani yeye alikuwa ananitetea mimi. Lakini nimesikitika sana kuna baadhi ya washabiki wa Yanga baada ya tukio lile wanasema kwamba wao walikuwa tayari hata kuingia ndani ya uwanja. Sasa ile haileti picha nzuri ukiwa kama wewe ukiwa shabiki mkubwa. Okay, kwa tukio ambalo limefanyika kwa JESCA ameshaka kutafuta labda kuomba labda bigi naomba yaishi. Mimi kiupande wangu kwa JESCA nimemsamehe. Mimi nilijua kabisa atakuja Chalinze. Yaani maneno nilikuwa naye, lakini yani nikisema nani ete ile maneno yako ukasema atakuja. Yani hata angekuja, lakini katika adhabu aliyopewa na TFF. Mbona hata mimi lazima niheshimu maamuzi ya TFF. Sawa. Lakini kipengele kingine mimi sina ubaya na JESCA. Sina ubaya na JESCA kwa sababu yani hatuna zaidi ya kufahamiana zaidi ya mpira, lakini imetokea hivyo. Hata mimi mwenyewe nampa pole sana. Awe mvumilivu dada yangu. Haya mambo yapo. Kwa hiyo nashukuru sana.